sana mtumishi wa Mungu. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Hallelujah. Nakumbuka Kornelio alimwambia Petro, akamwambia, ni pale katika Matendo ya Mitume sura ya 10 kuanzia mstari wa 32, sisi sote tuko hapa mbele za Mungu tupate kuyasikiliza maneno yote uliyofanya nini? Ulioamriwa na Bwana. Karibu sana. Amen. Amen. Asante sana, asante. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimia kwa jina zuri, jina la Yesu. Hamjambo watoto wa Mungu? Pigie Yesu makofi na vigelegele. Amen. Tukiwa katika uwepo wa Mungu namna hii, niombe wote tukae. Sina sababu ya kujitambulisha kwa sababu nimeshatambulishwa na baba yangu. Kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kwa parishi ya Tegeta kwa kunipa heshima hii, kuona katika ibada hii kuu niweze kusimama mahali hapa kulinena neno la Mungu katika madhabahu hii. Niwashukuru viongozi na kanisa wote kwa pamoja. Mungu awabariki. Lakini pia niwashukuru wote ambao mko mahali hapa, kwa sababu naona mko katika uwepo wa kusikiliza kabisa neno la Mungu. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Jina langu kama nilivyosema ni Alam Chinyerese Kinyamasaka, ni askofu mkuu msaidizi katika makanisa yetu haya ya Washindi wa Kipentekoste Tanzania. Niko katika kijiji cha Mbugwe, wilaya Kasulu, mkoa wa Kigoma. Niwakaribishe kwetu na Mungu awabariki. Nilipotoka kule kanisa la Mbugwe liliwasalimia sana. Kwa hiyo Mungu awabariki. Lakini sasa kulingana na muda tulionao inabidi tujaribu kukimbia, maana leo tuna ratiba nyingi, lakini ngoja tuone mapenzi ya Mungu yakoje katika siku hii ya leo. Katika siku ya leo tunajifunza somo namna sahihi ya kutumia talanta na faida yake. Bwana atusaidie sana. Namna sahihi ya kutumia talanta na faida yake. Unajua, wote tulioko mahali hapa, hakuna ambaye aliletwa kwa bahati mbaya. Mungu hana bahati mbaya, yani hafanyi kitu chochote kwa bahati mbaya. Ndiyo maana hata wakati wa kuzaliwa, kila mtu anapozaliwa kuja duniani, Mungu anakuwa na makusudi naye. Kadhalika hata kuokoka, Bwana ukiona amekuokoa akakuleta kanisani, hajakuleta kwa bahati mbaya. Lazima ujue kuna kitu Mungu anataka ukakifanye kanisani. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo hapa unaweza ukakubaliana na mimi kwamba kama hajakuleta kwa hasara, basi amekuleta kwa faida. Mwambie jirani yako, hukuletwa kwa hasara, uliletwa kwa ajili ya faida. Kwani mpango kamili Mungu aliouweka. Manake wapo watu wengi ambao wanahubiriwa habari njema, lakini wanasikia lakini hawawezi kufuata. Lakini kwako wewe neema ilifunguka kuweza kuona uzuri wa kuwa ndani ya Kristo, ukaamua kuokoka, ukaja hapa. Nataka nikwambie kitu kwamba Mungu hakukuleta kwa bahati mbaya. Mungu atusaidie sana. Mara nyingi Mungu anapookoa watu, lazima anawaokoa ili wamtumikie. Naomba uniangalizie katika kitabu cha Kutoka sura ya 8 mstari wa 1. Nisomee mahali pale.
Kutoka sura ya 8 mstari wa kwanza. Naomba mtu aliye na Biblia anisomee mahali pale. Biblia inasemaje? Bwana akamwambia Musa, ingia kwa Farao, ukamwambie Bwana asema hivi, wape watu wangu ruhusa ili wapate kunitumikia. Ubarikiwe sana. Wape watu wangu ruhusa ili wapate kufanyaje? Kwa hiyo Mungu alikuokoa wewe si kwa bahati mbaya, bali alijua kabisa kwamba wewe unaokoka, lakini uje huku kutoka katika mateso, kutoka katika dhambi, kutoka katika utumwa wa shetani, uje kwake, malengo umtumikie. Mungu aliwaokoa wana wa Israeli kuwatoa katika mikono ya Farao kule Misri, awapeleke katika nchi ya Kanani ili kule wapate kumtumikia. Tunaona lengo la kuokoa. Mungu mara nyingi aliokoa ili watu wakaifanye kazi yake. Bwana Yesu na asifiwe. Haleluya. Unaweza ukaniangalizia pia Injili ya Yesu kama ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 4 mstari wa 19. Mathayo 4:19. Ndio. Biblia inasemaje? Akawaambia, nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Akawaambia, nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Yesu anawaambia watu gani? Hawa ni akina Petro. Kawakuta wako wanavua. Akawaambia, nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa nini? Tunaona katika mwanzo wa huduma ya Bwana Yesu, anapoanza kuwakusanya watu, aliwakusanya kwa malengo ya kuja kufanya kazi fulani. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hakukusanya watu kwa bahati mbaya tu, ili mradi alikuwa na makusudi yake. Na ndio maana unapokuja mahali hapa, ujue kwamba kama kwa hayo makusudi hutaweza kuyatimiza, kuna ujira wake pia, na ukiyatimiza kuna ujira wake pia. Mungu wetu atusaidie sana. Kwa hiyo hapa tunapoona Mungu kumbe alikuwa na kazi. Kutukusanya sisi kuna kazi za kufanya, lakini ili Mungu aweze kututuma hizo kazi, tayari ametukusanya. Mungu wetu habahatishi, lazima atupatie vitendea kazi. Hivyo vitendea kazi katika somo hili nimeviita talanta. Sasa hivi vitendea kazi sio kwamba Mungu ameanzia kwetu, sio Mungu ameanzia katika Agano Jipya. Mara nyingi Mungu alipokuwa anataka kufanya kitu, alikuwa anawapa uwezo watu wa kufanya kitu. Ule uwezo ndio talanta ambayo inawezesha ile kazi ili iweze kufanikiwa. Sasa ninaomba angalia katika Biblia. Nenda kaangalia kitabu cha Kutoka sura 31, anzia mstari wa kwanza anaendelea mbele. Some pale. Kutoka 31. Kutoka 31 Biblia inasema, ndio, Bwana akanena na Musa na kumwambia, angalia nimemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, ndio, mwana wa Huri, ndio, wa kabila ya Yuda, ndio, nami nimemjaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina, ndio, ili abuni kazi za ustadi, kuwa fundi wa dhahabu, ndio, na wa fedha, na wa shaba, na kukata vito kwa kutiwa mahali, ndio, na kuchora miti, ndio, na kufanya kazi ya ustadi iwayo yote, ndio. Tena tazama, nimemchagua awe pamoja naye huyo Oholiabu
mwana wa Isamaki, ndio, wa kabila ya Dani. Ndio. Nami nimetia hekima katika mioyo ya wote wenye moyo wa hekima, ili wapate kufanya vyote nilivyokuagiza, yani hema ya kukutania na sanduku la ushuhuda na kiti cha rehema kilicho juu yake na vyombo vyote vya hema. Ubarikiwe sana. Haleluya. Tunaona Mungu alipotaka kutengeneza hema ya kukutania na sanduku la ushuhuda na kiti cha rehema na vyombo vyote vinavyotumika hemani, awali kabisa ilibidi akainua watu, akawajaza ufundi, akawapa maarifa ili waweze kufanya jambo, waweze kulitimiza. Mungu atusaidie. Akamchagua mtu, akamweka, akampa ufundi, akampa namna ya kutengeneza yale mambo, akampa uwezo. Ule uwezo ndio talanta kwa ajili ya kutengeneza hema la kukutania na vyombo vyake vyote, ili bila mtengeneze. Na leo hii Bwana Yesu ndivyo alivyofanya kwa kanisa la leo, kwamba alipotuita alitaka tukavue, lakini je, tutatumia nini katika kuvua? Tutatumia nini? Nenda kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8. Some pale. Maana alijua ni kweli ana kazi anataka tuifanye, lakini sasa tutawezaje? Hebu naomba soma pale. Matendo ya Mitume 1 na mstari wa 8. Ndio. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Ndio. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu. Ndio. Na katika Uyahudi wote, na Samaria na hata mwisho wa nchi. Ubarikiwe sana. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajia Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Samaria, Uyahudi, Samaria na mwisho wa nchi. Mungu atusaidie sana. Kumbe Mungu anapotuita anatupatia uwezo, anatupa nguvu yenye kutuwezesha katika kutimiza mapenzi yake au zile kazi ambazo anataka mimi na wewe tuzifanye. Mungu atusaidie sana. Sasa katika jambo hili hapa nataka uweze kuona, maana ujue namna unavyoweza kutumia sahihi. Hivyo ni vipawa. Hakuna mtu ambaye anakuja hapa asipewe kitu cha kufanya. Na Bwana alishaachilia Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste. Watu walijazwa Roho Mtakatifu. Tunamwona Petro awali aliyemkana Yesu. Petro kwa awali aliyemkana Yesu akakimbia, hakuwa na uwezo wa kustahimili. Siku hii akapiga injili, wakaokoka watu 3,000. Huo ni uwezo wa ajabu. Lakini kuna vitu ambavyo huyu Roho Mtakatifu alikuja amevibeba. Sasa katika somo langu nataka hizi talanta niziweke katika vipengele vikuu 4. Nataka niviweke katika vipengele vikuu vingapi? Naomba uangalie, maana nataka sasa baada ya kuvijua, yawezekana unavyo lakini hujui, na hujui hata faida yake. Ndiyo maana pengine unalegalega kwenye kazi ya Mungu, hujui kama kuna faida. Unalegalega kwenye majukumu uliyopewa kanisani kwa sababu hujui faida. Lakini watu wanapofanya kazi kwa kujua faida iliyopo, najua wanaweza wakaweka juhudi zao. Unasemaje kama mwajiri wako akikwambia nenda ofisi utakuwa unafanya kazi hizi na hizi, kwa mwezi nitakulipa, halafu usijue atakulipa shilingi ngapi? Vipi hiyo kazi kweli utaifanya kwa moyo mmoja? Na mimi leo nataka nikuonyeshe faida zake. Ukizitumia vizuri, ukizitumia kwa usahihi hizo talanta ulizonazo wewe, nataka nikwambie kuna faida. Wengine tulishaziona. Tena faida zingine tunaanza kuzivunia hapa. Lakini kuna nyingine tukifika wapi? Sasa nataka tuangalie hizo talanta. Hizi talanta, ya kwanza kabisa katika kipengele cha kwanza,
Mungu baada ya Roho Mtakatifu kuja, aliachilia huduma na karama mbalimbali ili kufanikisha kuifanya kazi. Bwana tusaidie sana. Na leo hii tunaona watu mnazo humo. Kuna watu humo ni wainjilisti. Kuna watu hapa ni manabii. Kuna wengine humo ni wachungaji. Lakini inawezekana umeshasikia hata sauti ya Mungu ukaacha kuitumia hiyo nafasi. Lakini hebu twende pale. Msomaji naomba niangalie. Soma katika kitabu cha Efeso sura ya 4, mstari wa 9 mpaka 13. Efeso 4 mstari wa 9 hadi 13. Hadi 13. Ndio. Biblia inasema, inasemaje? Basi neno hilo alipaa, maana yake nini kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini ya nchi? Ndio. Naye alishuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote ili avijaze vitu vyote. Samahani msomaji, tumia sauti ya kiinjilisti. Kuna watu walioko nje na kuna wanafunzi wangu wengine wanapita barabarani huko, wasikie. Sawa. Basi neno hilo alipaa, maana yake nini kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini za nchi? Ndio. Naye alishuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote ili avijaze vitu vyote. Ndio. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji, na waalimu. Ndio. Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Ubarikiwe sana. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Umeona kitu hicho? Kumbe Roho aliposhuka alikuja na zana. Hebu sema zana. Rudia tena, sema zana. Sio azana, ni zana. Zana, sio zana. Zana. Kwa hiyo hizo zana ambazo alishuka nazo akaziachilia ndani ya watu, makusudi mwili wa Kristo ujengwe, kazi ya Mungu iweze kutendeka. Haleluya! Naona vitu vya namna hiyo. Wainjilisti walipo mikono juu. Mbona wasiwasi? Nyosha kabisa hivi nione. Ukifanya hivi hujanyosha. Mungu apigie Yesu makofi na vigeregere. Hapa tuna wachungaji na manabii kama wapo mikono juu. Barikiwe sana na Mungu wetu. Walimu mikono juu. Lakini tunaweza tukaona hizi ni huduma ambazo Mungu aliachilia ndani yangu, ndani yako, ili kazi ya Mungu itendeke. Amina jamani. Amina. Lakini pamoja na hayo, Mungu bado aliachilia vipawa, aliachilia karama mbalimbali kwa ajili ya kazi yake iweze kufanyika. Umesikia? Maana pamoja na huduma tulizo nazo, bado karama inatakiwa zitende kazi. Bwana tusaidie sana. Kwa nafikiri Mungu ataleta huduma na karama ataziacha nyuma huko. Lazima alete zana zote. Kuna mtu anaweza kampelekea mtu shambani akampa panga asimpatie jembe, au kampa jembe tu asimpatie vyote, kuanzia panga, mbegu, jembe, posho na kila kitu. Vitu vyote anatoa ili ahakikishe kwamba kwa zana hizi kazi yangu ninayotaka itafanyaje? Itakamilika. Sasa hapa ndio maana tunaona hapa tuna waimbaji. Ndio maana hapa tunaona wana maombi. Tunaombea watu, mapepo yanawatoka, magonjwa yanawatoka, yanawavuta watu kwa Kristo, watu wanakuja. Tunaona mambo makubwa yakifanyika. Hizo zote ni zana ambazo Mungu aliziachilia ili kazi yake itendeke. Sasa tunategemea hizo kazi azitende nani? Yaani wewe umekuja kuokoka, halafu sasa atakayekuwa anakuja kuombea wagonjwa, malaika.
Ipo. Labda tuwaulize hawa wachungaji mababa zetu walioanza huko nyuma. Pengine huwa shughuli ya kuomba wanakuja malaika wanaomba. Si sawa? Ndio wanakuja kuombea. Yaani wewe unatulia, yaani waumini wanatulia. Kama ni mambo fulani nyewe mnatulia, malaika anakuja anafanya. Hapana. Hebu nataka uelewe. Uko hapa. Maana kuna waumini wengine huwa wanapenda wanakwenda kanisani Jumapili, wanakaa, wanasali, kimaliza naondoka. Asiambie kitu kingine. Kuna wakati mwingine mtu anabanwa kwa ajili ya shughuli, anafikiria kweli Mungu ameniambia, amenituma nikafanye, lakini kazi hii, lakini mambo haya, lakini mambo haya. Hiyo ni shida. Tutaiona huko mbele. Bwana asifiwe. Lakini kitu kingine cha pili ambacho Mungu aliweza kukiachilia, ambavyo alitupatia, ni mali. Hebu sema mali. Ninataka nikwambie nazo ni talanta, kwa sababu ni kifaa katika maendeleo ya kazi ya Mungu. Shambani mwa Mungu bila pesa, bila vitu, nataka niwaambie kanisa haliwezekani. Kwani unafikiri kanisa hili limependeza kwa sababu gani? Kwa sababu tunakuja hapa, oh haleluya, na kunena kwa lugha, baadaye tunakuta. Inawezekana hii? Lakini Mungu anapotupatia mali, nazo ni kifaa kinachofanya kazi ya Mungu iende. Ndiyo maana toka zamani kazi yoyote ya Mungu ilifanyika kwa kutumia mali ambazo Mungu amewapa watu. Kuna watu wanaoelewa mali walizonazo, nguvu zao, akili yao, elimu yao, nimesoma sana, ndiyo maana nimeajiriwa, pesa zinakuja tu. Nini hajui. Wangapi walienda darasani lakini hawakupata elimu hiyo? Na kuna wengine wamesoma hawana kazi, lakini Bwana amekubariki, amekupatia kazi. Wewe unafikiri ni mchezo? Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo unaweza ukaona mali ambazo ulizonazo Mungu amekupatia. Sasa katika upande huu wa mali, nataka nikuambie kwamba Mungu ametupatia mali. Usije ukafikiria, unaweza kaniangalia ukasema huyu mchungaji amekuja, maana anaenda kugusa mali zetu. Hapana. Mimi nataka nikwambie ukweli, kwa sababu Mungu ametupatia ili kazi ifanyike. Utazitumia kwa sehemu kuu ngapi? Na Mungu ameachilia kabisa. Sehemu ya kwanza kwa ajili ya mahitaji yako. Si sawa? Ukiona baba amependeza hapo, sawa jamani? Lakini pamoja na hii hapa kwake, lakini ukiona kanisa linapendeza, lazima ujue baba huyu yaani ile mali katika kiasi Mungu alichompatia, sehemu anatumia na sehemu nyingine kwa ajili ya nani? Ndio matumizi sahihi ya hiyo talanta. Mungu akikupatia pesa lazima ujue unazitumia kwa sehemu kuu ngapi. Sasa unaweza ukatumia vibaya, unapata milioni, unataka yote ishie wapi? Na familia yako. Ni matumizi mabaya hayo, sio matumizi sahihi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hebu tuangalie. Angalia kitabu cha Kumbukumbu la Torati, sura ya 8 mstari wa 18. Taniangalizia pale. Sura ya 8 mstari wa 18. Kumbukumbu la Torati 8 na mstari wa 18. Ndio. Biblia inasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake aliloapa baba zako, kama hivi leo. Ubarikiwe. Ndiye anayekupatia nguvu za kupata nini? Utajiri. Utajiri, mali na kila kitu. Anayekupa nguvu ya kupata ni nani? Bwana. Kama wewe ni msomi, kupitia usomi unapata pesa, lazima ujue Mungu ndiye anayenipa pesa. Na hii pesa ni mali ya nani? Mimi tu ni wakili, mimi ni manager. Mimi ni manager. Kwa inabidi nizimanage hizi pesa ili zifanyike kwa malengo husika ambayo mwajiri wangu au aliyenipa mimi aliniagiza. Sasa aliyekupa hiyo kazi anaweza kukupa kwamba hii pesa nimekupa milioni 1, utaitumia hivi na hivi na hivi, ukaitumia vingine, maana yake hapo utakosana naye. Mungu atusaidie sana. Kwa hali kama hiyo lazima uanze kujua kumbe mali
ninazopewa, nyingine ni kwa matumizi yangu, lakini nyingine ni kwa ajili ya kazi ya nani? Mungu atusaidie sana. Sasa unaweza ukasema, sasa mimi ninaanzaje sasa hivi kufanya hivi? Hebu tuangalie. Wakati Israeli wanatoka kule Misri, wakiwa njiani, kimsingi hawa watu tunaweza kaita walikuwa kama wakimbizi, maana wametoka huku, wako njiani na mizigo, sawa? Watoto begani, wengine mifugo, hiki hana kweli. Lakini Mungu akasema, kwa sababu kuna taratibu zangu za ibada, lazima muendeleze na taratibu zangu za nini? Za ibada. Sasa ili mwanze kufanya ibada, mtafanyaje? Lazima mtengeneze mazingira ya ibada. Somaji, angalia Kutoka 25 mstari wa kwanza. Kutoka 25 na mstari wa kwanza. Ndio. Kutoka 25 na mstari wa kwanza. Soma mpaka nitakapokuambia uishie. Biblia inasemaje? Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka, kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatoa kwake sadaka yangu. Ndio. Endelea. Mstari wa 3. Sadaka utakayopokea mikononi mwao ni hii: dhahabu na fedha na shaba na nyuzi za rangi ya samawi, ndio, na za rangi ya zambarau, ndio, na za rangi nyekundu, ndio, na nguo za kitani safi, sawa, na singa za mbuzi, ndio, na ngozi za kondoo waume, ndio, zilizotiwa rangi nyekundu, ndio, na ngozi za pomboo na miti ya mshita, ndio, na mafuta ya ile taa, na viungo vya manukato kwa yale mafuta ya kupaka, ndio, na kwa ule uvumba wenye harufu nzuri, ndio, na vito vya shohamu na vito vingine vya kutiwa kwa ile naivera, ndio, na kwa kile kifuko cha kifuani, ndio. Nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Yaani kumbe mali tulizonazo Mungu ametupatia pia kwa ajili ya kutengeneza patakatifu, ili ya kwamba Bwana kae pamoja nasi. Sasa ndugu yangu, fikiria kama unapata mali zote unataka ziishie tumboni. Hebu angalia matumizi ya hiyo talanta Mungu aliyokupa yako sahihi hapo. Mungu atusaidie. Hebu cheke hapo. Angalia. Kwa hiyo unaweza ukaona kumbe pamoja na ukimbizi wao wamo njiani, lakini mali zao zilitumika kutengeneza pataka. Sasa wewe uko hapa, Bwana ametupa mji mzuri Dar es Salaam. Ndio. Mji unaosifika duniani. Katika nchi za Afrika na wenyewe ni mji unaotamba. Si sawa? Ametupa mema. Ndio. Ametupa ajira. Ndio. Ametupa elimu. Ndio. Ukitafuta watu wenye elimu kubwa kubwa wako huko. Ndio. Si sawa jamani? Ndio. Ukitafuta watu waliona pesa wako huko. Majumba ya thamani, magari na vitu, kazi mbalimbali tunazo. Hapa Bwana kisachi pesa iliyoko humu kanisani. Yesu anaona pesa nyingi ambazo pengine kanisa hili linaweza kupanuliwa mara 2. Ndio. Kwa ajili watu walizonazo. Ndio. Kwa kazi na biashara walizonazo. Ndio. Kwa kila kitu mtu alichonacho. Ndio. Bwana kituhesabia humu hapa tulipokanyaga. Hapa ibada hii kuna mamilioni yanayoweza kujenga kanisa hii mara 2. Ndio. Lakini itakuwa jambo la ajabu, itafutwa shilingi milioni 2, 3 hapa, halafu watu waseme haipo. Sasa tumruhusu Bwana kasachi kwenye mifuko, kwenye kila kitu alichowekeza kwako, tuone kama hakuna hata bilioni 2. Nikiangalia watu walivyo na vitamu, walivyopendeza kwa suti kalikali. Nikicheki pale nje vya moto vimepakiwa. Unafikiri hata hivyo tu tukivipiga, barikiwe sana mtumishi wa Mungu. Ukivipiga hesabu hapa kuna milioni ngapi hizo tu zilizoko hapo nje? Ukicheki, magurudumu 4 mawili, nyingi tu. Bwana tusaidie sana. Inaashiria Bwana ametupa uwezo. Sasa kwa uwezo huo ni talanta Bwana aliyokupatia ambayo inatakiwa ifanye kazi ya Mungu. Yes. Hallelujah. Amen. Sasa tunaenda ya 3 ndugu yangu Pingalambe. Hebu angalia ujuzi.
Ujuzi na elimu ni talanta, ndugu yangu. Yaani ukiona Bwana nani nataka wasomi wafanye kazi ya Mungu, elimu. Hilo ni la tatu. Elimu. Kiona Mungu amekupa elimu, usivimbe kichwa. Mimi ni hatari kichwani, mimi zinawaka sana kabisa. Mungu atusaidie. Sikiliza, nakumbuka nilipokuwa nasoma shule, toka darasa la kwanza mpaka darasa la 7 sijawahi kukamata nafasi ya 4. Nilishika nafasi ya 3 nikiwa darasa la 4. Nililia, nilishindwa kula vizuri. Science hizo mnajua mashule yalikuwa kidogo sana, sekondari zilikuwa kidogo. Nilikuwa najitahidi kila siku sikosi kwenye darasa. Hata kama ni mgonjwa angalau nikalale mle darasa. Bwana tusaidie sana. Lakini nilipofanya mtihani, nikiangalia pepa nilipozipewa, pepa ya mtihani kija na iangalia kama sijajaza. Halafu naweka taswira ya masomo nilivyo, nasema haya napita. Tulipomaliza mtihani tulianza na kucheza mle darasani. Tunajiamini. Lakini ilipofika wakati wa mtihani tumemaliza, matokeo kuja, sikufaulu, nililia. Nilifanyaje? Sasa sikujua makusudi ya Mungu ni nini. Mwalimu wangu hakuamini kitu hicho. Akasema, "Sasa njoo tena urudie ili uangalie, ujaribie tena." Nikasema acha nikalime tu. Mungu atusaidie. Sijui labda pengine ningeenda mbele zaidi, nikapata elimu kubwa, nikapata ajira kubwa, pengine nisingeliokoka kwa kiburi cha pesa. Kumbe Mungu labda maana anajua mioyo ya watu na anatugawia kwa sababu kwa jinsi anavyoelewa. Akasema, "Wewe tulia, kuna wakati wako." Pamoja na kwamba sikuweza kuendelea huko, lakini nina elimu nyingine. Nina elimu nyingine tena. Pamoja na ile elimu sikuendelea, kumbe Bwana amenipangia. Ndio unaponiona sio mchezo. Sio mchezo, nimesoma. Hapa chuoni nimesoma na vyuo vingine nimesoma. Vyuo vya Biblia. Kwa hiyo ninayo elimu. Hata kama sina elimu ile nyingine, basi ninayo elimu. Mungu atusaidie sana. Ndio wana kuletea neno namna hii. Kwa hiyo lazima uweze kujua. Sasa kama Mungu wewe unaweza ukawa na uelewa lakini usifanikiwe. Kuna wakati mwingine wengine wanafanikiwa. Wewe uliyefanikiwa ni kwa neema ya Mungu, amekuleta kwa makusudi. Sasa kuna wengine mtakishapata elimu anakuwa na kiburi kanisani. Hata kazi hataki kufanya. Mungu atusaidie. Huduma hataki kufanya. Sema kikalia mambo ya huduma. Kazi zangu zitalala. Sasa hujui elimu hiyo unataka ukafanye serikalini, ndio kwa ajili ya jamii. Hata Mungu analijua hilo. Lakini pia hapa kanisani elimu yako inahitajika. Tunahitaji wahasibu wazuri wanaojua kuweka taarifa nzuri za mapato na matumizi. Lakini tunahitaji makatibu wasomi ambao wana uwezo wa kuandika vizuri taarifa za kanisa. Elimu yako ni ya muhimu. Kama umekuja hapa una elimu, jipange kuitumia ipasavyo. Ni talanta. Amen. Kama utaishia kufanya serikalini huko kwa ajili ya tumbo, kwa ajili ya heshima na nini, sio kusudi lake Mungu. Sio kusudi peke yake. Nikisema sio kusudi unaweza kusema sasa kwa hiyo nikaache kazi. Fanya, lakini usisahau hapa kazi ya Mungu. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Kwa hiyo nayo ni ya muhimu. Naomba ajira ulionayo, kila kitu unielewe kwamba lazima ujue nimepata 1,000,000 mwezi huu. Lazima usiweke bajeti ya tumbo lako na gari lako na nyumba yako na watoto wako peke yake. Bajeti ya Mungu iwekwe. Sema amen. Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukaona kitu cha 4, nguvu. Yaani nayo ni talanta kumbe. Tulipokuwa jana pale nje, kuna gari lilikuja na mizigo hapa. Wanasemaje? Baba askofu alisimama akasema, "Naomba vijana huko muje huko." Ina maana kama watu hata nguvu za kawaida tu za kimwili. Maana kumbuka kuna nguvu za kiroho, si sawa jamani? Lakini kuna nguvu pia za kimwili ambazo ni muhimu katika kazi ya Mungu. Yes. So tunahitaji tufanye kazi hapa. Nani atafagia? Nani atafanya vitu gani humu?
vitu vitakuja na atanyanyua. Kuna shughuli zingine kama sisi kwetu kule kijijini mpaka tunakuwa na miradi ya mashamba, naenda kulima, kanisa lote mnaenda, kwa sababu nguvu nayo ni kitu talanta Mungu ametupa kwa ajili ya kazi. Bwana tusaidie. Lakini pia hata hapa mjini hapa kosi vijikazi vidogo vidogo au vikubwa vikubwa ambavyo vinahitaji nguvu za kawaida. Mungu akikupa uzima, nguvu zitumie kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kumbuka tuliposoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18, tulikuta kumbe Bwana ndiye anayetupa nguvu za hata katika utafutaji. Si sawa jamani? Si sawa? Yanatupa nguvu za kiroho tuweze kufanya mambo ya kiroho pia, lakini hata za kimwili katika kazi za kimwili pia kanisani zipo. Kwa hiyo una nguvu. Unaweza ukashangaa watumishi, baba gentleman kama mimi, kama yule yupo kanisani, unakuta kazi ziko zinafanya mpaka wazee kama kina Paulina Baida yuko. Maana mwanafunzi mwenzangu tulisoma naye mahali hapa. Kama yupo asimama nyoshe mkono nijisikie furaha. Yupo karibu. Abarikiwe sana. Sasa wewe ni kijana, una nguvu. Yaani mzee anaweza kujua kuzitumia nguvu ipasavyo, alafu kijana kwa sababu amepiga tai na suti kali na kama mkono unaenda. Wewe hiyo nguvu Mungu aliyokupa ni kwa sababu alikupa ili uitumie kwenye kazi zako na kwenye kazi za nani? Za Bwana. Unaweza kuweka balance hapo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hizi ni talanta ambazo Mungu amekupatia ili kazi ya Mungu itendeke. Kama hizi 4 talanta ambazo nimezitaja hapa, kama zinaweza ukazitumia kwa mambo yako peke yako, huku natumia matumizi yasiyo sahihi. Na kama huku natumia matumizi sahihi, unastahili nini? Mungu atusaidie. Unastahili nini? Sasa msomaji, ninaomba uniangalizie kitabu cha Mathayo sura 25. Mathayo 25 anzia mstari wa 14. Nenda mpaka nitakapokuambia uishie. Mathayo 25:14 Biblia inasema. Inasemaje? Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri. Ndio. Aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Ndio. Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, ndio, na mmoja talanta 1, ndio, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake. Akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5, akaenda akafanya biashara nazo. Ndio. Akachuma faida talanta nyingine 5. Ndio. Vile na yule mwenye 2, naye akachuma nyingine 2 faida. Ndio. Lakini yule aliyepokea 1, alikwenda akafukua chini, akaficha fedha ya bwana wake. Ndio. Baada ya siku si nyingi, akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Ndio. Akaja yule aliyepokea talanta 5, akaleta talanta zingine 5. Akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta zingine 5 nilizopata faida. Ndio. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu. Ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Ndio. Akaja na yule aliyepokea talanta 2, akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu. Ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1, akasema, Bwana, ulitambua ya kuwa wewe mtu mgumu. Ndio. Wavuna usichopanda, ndio, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama,
unayo aliyo yako. Iliyo yako. Unayo iliyo yako. Ndio. Bwana wake akajibu, akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu. Ndiyo. Ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuweka fedha yangu kwa watoa riba, nami nikija ningelipata hiyo yangu na faida yake. Ndiyo. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Bwana tusaidie. Amen. Hapa sasa, baada ya kuziona zile talanta, tunarudi kwenye mfano Yesu aliyoutoa wa mtu tajiri aliyetaka kusafiri, akawaita watumwa wake. Sisi sasa ndio watumwa wake. Si tulishagundua wote kwamba tumekuja hapa ili tumtumikie Yesu? Sasa wewe ni mtumwa wa Yesu. Amen. Yeye akaenda sasa kutuandalia wapi? Makao. Lakini alipoenda akaachia sasa vile vitu ambavyo nimevitaja hapo. Vile vitu, zile talanta. Tuko pamoja? Huduma na karama. Lakini nguvu na utajiri. Tuko pamoja? Lakini akatupatia na elimu. Na hivi vitu vyote nilivyovitaja, sana Yesu mfano huu anavyoueleza, nataka ujipime uangalie. Kwa hiyo alipoenda atarudi tena. Mahali pengine katika Biblia panasema, tazama naja na ujira wangu mikononi, kumlipa kila mtu sawa na kazi. Kwa hiyo wakati Yesu alienda, jamani, Roho Mtakatifu hatujampokea. Huduma na karama hatunazo. Elimu na utajiri hatuna. Tunavyo. Na nguvu je? Tunazo. Hebu kunja ngumi, nyosha mkono juu tuone. Yes, naona kuna nguvu. Sema kuna nguvu. Kuna nguvu. Manake tayari tunavyo. Manake hivyo vitu Bwana atakuja tulipe, kwa sababu ikiwa mtu atatoa hesabu tu kwa maneno, kumbe hata mdomo tujichunge. Yale tunayoyasema tutumie. Kuna watu wanaotumia kwenye matusi na vitu vingine, vijembe na nini, sio sahihi. Mungu atusaidie. Tutumie kwa kula, mawasiliano mazuri na kumtukuza Mungu na kumhubiri Kristo. Amen. Tunatoa hesabu. Lakini pia nguvu ulionayo utatoa hesabu. Elimu, ajira hiyo ulionayo utaitolea hesabu. Kila kitu ulichonacho, na gari. Tuna kazi hapa. Wewe unayo gari, utaki kuileta ifanye kazi. Si makosa hayo jamani. Mungu atusaidie. Kwa hiyo unaweza ukaona huyu alipoenda baadaye alirudi. Akawaita watu akisema, njoni mlipe hesabu, wewe nilikuachia talanta 5. Hapa kuna mmoja ni mchungaji, ni mwinjilisti, bado ni mtume na ni nabii. Wapo, Mungu anaweza kukusaidia vitu kama hivi. Bwana tusaidie sana. Wengine viongozi, wengine wakiombea wagonjwa wanapona, wengine mambo mbalimbali. Lakini akija lazima kila moja kila alichompa. Maana habahatisha, anajua. Alichompatia baba yetu askofu, Mungu anakijua. Hata shida anauliza, wewe nilikupa nini? Anajua, ulikuwa askofu, mambo yaliendaje? Leta ripoti. Ulikuwa mchungaji wa tawi, leta ripoti. Ulikuwa mwinjilisti, leta ripoti. Ulikuwa kiongozi, leta ripoti. Yaani kila kitu. Nilikupa na gari, nilikupa na nyumba, nilikupa watoto wazuri wanaomcha Mungu. Uliwatumiaje kwenye kazi ya Mungu? Bwana tusaidie. Kila kitu ulicho nacho utatoa hesabu. Wa kwanza kaleta hesabu ya 5 alizopewa. Maandiko yanasema alitumia ilivyo sahihi. Si kwamba alikuwa hali katika kipindi chochote. Alikuwa anafanya biashara huku akipata mkate, akipata supu, anapiga, lakini hasahau. Sawa, piga suti, kiatu safi, nunua gari safi. Lakini alipokuja Bwana akaangalia, aliacha 5, amekuta na 5 faida. Kasema, mtuma mwema. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Ulikuwa mwaminifu kwa machache na kuweka kwa mengi hapo. Haleluya. Haleluya.
Hebu angalia hiyo faida, ukitumia vizuri, ukatumia ilivyo sahihi, jinsi Mungu anavyokupa faida. Kwanza ujue kuitwa mtumwa mwaminifu. Nakumbuka kuna kitu baba hapa aliniongoneza wakati nilipofika tuko ofisini. Nikampongeza. Jamani, Mungu ampe maisha marefu baba yetu. Nikasema hii itatuboost kwenye kazi. Na mimi naomba andiko hili kubusti. Hata kama ulikuwa low, leo uwe high kwa jina la Yesu. Amen. Sema amen. Amen. Ndio. Kwa hiyo akamwambia sasa ingia katika raha ya Bwana. Haleluya. Kwanza tunapokea mara 100 hapa. Sawa? Sione tuna vitambi, sio mchezo. Sawa, Bwana natubariki. Haleluya. Haleluya. Akaja na wa pili akatoa hesabu. Kumbuka kuna andiko lingine linasema, kwa aliyeweka vingi kwake vitatakwa. Si sawa jamani? Kama Mungu ameweka amana kubwa kwako, atahitaji kubwa zaidi faida. Ndio maana hakumhoji yule wa talanta 2 alipoleta 2. Kwa sababu ni kulingana na mtaji alio. Na yule wa 5 alipoleta 5 kulingana na uwezo wake na ule mtaji aliyompa, hakumlaumu. Mungu atusaidie. Na wewe hapo kwa nguvu na uwezo aliyokupa, Mungu akufanya vizuri. Haleluya. Akaja na yule mwingine. Tunasikia ni mlegevu. Pengine unaweza kusema kwa sababu hakufanya kazi. Kweli alikuwa mlegevu. Kwenye mambo yake hakuwa mlegevu. Yaani kwenye mambo yake alifanya kwa uangalifu. Ndio. Alifanya kwa weledi na uaminifu. Ndio. Ili mradi apate faida katika ile kazi. Sasa kwenye mambo ya Mungu ya Bwana wake akawa mlege. Pengine alifanya biashara sana. Alipokuja akamwambia hii hapa ya kwako, maana najua wewe unavuna usipopanda, unakusanya usipotawanya. Nani alikwambia kwamba yes Mungu hapandi wakati ulivyo navyo yeye ndiye kakupatia? Ndio, mimi nataka niwaambie ukweli. Watu kwenye kazi zao binafsi zinazoleta maslahi wanakuwa care sana, wanakuwa uangalifu, na wanatumia nguvu, weledi wa hali ya juu, uwezo wao wote. Mwangalie kwenye kujenga nyumba yake, jinsi anakubali kula chukuchuku ili aweke pesa zitawanye apate kujenga. Walikwambia kama kazi ya Mungu iko hapa, kuna mtu anakubali kula chukuchuku kwa ajili ya kazi ya Mungu? Kama yupo nyosha mkono juu. Barikiwa sana, pigia Yesu makofi. Kuna wengine wanaenda kukopa benki ili wajenge wanunue na gari. Sasa mtu kija ana uwezo wa kukopa na kapewa. Lakini unaweza ukashangaa kazi ya Mungu hapa tunakosa 1,000,000 kwa ajili ya nini, wakati yeye ana uwezo mkubwa akisema milioni naomba taleta mwezi ujao. Sema hamna shida, baba hata kama ungetaka 5,000,000 tungekupa. Halafu kazi ya Mungu inaharibika, lakini uwezo wanao. Lakini kwenye magari yake, kwenye vitu gani angelienda akachukua. Mungu atusaidie. Sasa bila kwenda huko, hata mali tulizonazo jamani. Kwa hiyo tunaona huyu mtumwa akatoa hayo, lakini alichomwambia cha kwanza akamwambia mtumwa mbaya. Mlegevu. Kwenye mambo ya Mungu mlegevu. Kuna watu wengine hapa kwenye kazi zao wana juhudi kubwa wanatumia, lakini kwenye kazi ya Mungu walegevu. Bwana tusaidie. Kazi hapo. Nataka nikwambie kilichompata mtu huyu. Kilichompata ambayo ndio faida kulingana, maana apandacho mtu ndicho atachovuna. Amen. Bwana tusaidie. Wakamwambia mnyang'anyeni kwanza hiyo aliyokuwa nayo. Jambo la pili. Bwana tusaidie sana. Hebu muondoeni huko, mtupe huko, kuliko na kilio na kusaga nini? Mungu atusaidie. Wangapi wanataka kulia na kusaga meno? Waendelee na matumizi yasiyo sahihi. Mungu atusaidie. Wangapi ambao wanahitaji kuwekwa katika mambo makubwa na kisha kuingia rahani mwa Bwana wetu? Nyosha mikono. Sasa tumia ilivyo sahihi
talanta ulizopewa na Mungu. Mungu akubariki. Simama kanisa la Mungu. Simama kanisa la Mungu. Sasa tafakari katika maisha yako. Katika maisha yako umeokoka, umekuja hapa kanisani. Hukuja uwepo tu. Kuna vitu Bwana aliweka ndani mwako. Kuna amana kubwa Bwana aliweka kwako. Anataka ifae kwa kazi yake. Tafakari, inawezekana umezigundua talanta zilizomo ndani mwako, lakini hujazitumia ilivyo sahihi. Hebu fikiria, kama upo leo, hili neno limekuja kwa wakati sahihi, muda ambao Bwana anataka uweze kutengeneza. Unaweza ukaangalia ukaona hujafanya vizuri, unaweza ukaona kwamba ulikuwa unafanya isivyo, ulikuwa unazitumia vibaya, ulikuwa unatapanya, lakini mlegevu kwenye mambo ya Mungu. Njoo niombe pamoja na wewe. Bwana alikuona, haweza kalituma neno bila kujua kuna mapungufu, bila kujua ya kwamba wapo wahitaji. Njoo niombe pamoja na wewe, maana muda huu ni sahihi. Mungu ameona, anataka kutengeneze. Usije ukaikosa raha ya Bwana wako, usije ukakosa kuinuliwa, usije ukakosa kuinuliwa kimaisha, usije ukakosa kuinuliwa kihuduma, kwa sababu hukutumia vizuri, hukutumia sahihi talanta ulizopewa na Mungu. Lakini katika mchana wa leo, naomba uje. Bwana anataka tengeneze maisha yako, anataka kuinue, anataka kupeleke rahani tena siku ikifika. Njoo niombe pamoja na wewe. Ipe wimbo wa kuabudu wakati watoto wa Mungu wanakuja. Tengeneza. Yes. Tengeneza mtu wa Mungu. Yesu anakuja na ujira. Yesu anakuja na ujira mkononi. Atakuta umeweka wapi talanta yako. Akikuta umeificha, elewa utashushwa na utapelekwa penye kilio na kusaga meno. Karibu wimbo wa kuabudu. Endelea kutafakari huko. Mwenyewe jitambue. Wewe ni mchungaji wa roho yako. Unaweza kuitengenezea mazingira mwenyewe. Sitakuletea neno. Ukishaona unakuja kutengeneza mwenyewe. Yes. Yesu, nakushukuru Baba. Asante kwa Asante Roho Mtakatifu. Asante Mungu. Asante kwa neno lako. Asante kwa kanisa lako. Asante kwa watoto wako wa kike na wa kiume wote. Asante kwa watu waliokuja mahali hapa mbele. Wewe sio mwepesi wa hasira. Wewe ni mwepesi wa huruma. Na unarejea na rehema zako. Oh Yesu. Nakushukuru Bwana. Yesu, asante kwa mapenzi yako yatimizwe kwa kanisa lako. Kwa jina la Yesu. Nashangaza na rehema zako. Fikiria. Yesu, ingia moyoni mwa kwanza kuangalia mambo ya kutengeneza. Maana tunataka tuombe kwa ajili yako. Nashangaza na rehema zako. Yesu, asante kwa rehema. Nashangaza na rehema zako. Yesu, asante kwa rehema zako. Yesu, asante kwa rehema zako. Amen. Asante kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Unafahamu, kila aliyeko hapa anafahamu kwa nini amekuja mbele. Hiyo hiyo ulioijua ndiyo sababu iliyokuleta mbele, ndiyo unatakiwa ufuate. Sasa kwa nafasi hii naomba nimkaribishe baba aweze kuwaongoza kwa maombi,
pamoja na watumishi wengine waweze kusogea tuweze kushirikiana katika maombi. Karibu baba. Haleluya, haleluya. Ukiwa umefumba macho yako, hebu sema maneno haya baada yangu. Sema asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa ibada nzuri ya leo. Kwa ibada nzuri ya leo. Umenileta kwa kusudi. Umenileta kwa kusudi. Ili useme nami. Ili useme nami. Neno lako ni kioo. Neno lako ni kioo. Nimejiona jinsi nilivyo. Nimejiona jinsi. Nimeyaona mapungufu yangu. Nimeyaona mapungufu yangu. Ndio maana nimekuja. Ndio maana nimekuja. Nikiomba unisamehe. Nikiomba unisamehe. Bwana nitengeneze upya. Bwana nitengeneze upya. Leo nimegundua. Leo nimegundua. Kwamba ninayo talanta. Ninayopaswa kuitumia. Ninayopaswa kuitumia. Kwa ajili ya kazi yako. Kwa ajili ya kazi yako. Kama ni elimu. Kama ni elimu. Au ujuzi nilio nao. Au nguvu nilio nayo. Au karama nilio nayo. Au kipawa nilicho nacho. Chochote ulichonipa. Kifanye kazi yako. Katika jina la Yesu. Kuanzia leo ninalitendea kazi neno nililolisikia. Ninakataa kuwa dhaifu katika utumishi. Nitakutumikia kwa bidii zote, kwa nguvu zangu zote, kwa akili zangu zote, kwa uwezo wangu wote, ili Mungu pate kutukuka. Nisamehe pale nilipokosea, pengine sikujua, lakini kuanzia leo, maadamu nimejua, naahidi kubadilika, na Bwana unisaidie katika jina la Yesu Kristo. Amen. Niombe mzee Chitanda njoo hapa mbele ili upaze sauti ya kuomba. Askofu Chitanda. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu wetu, wewe ni Bwana wetu, wewe ni Mwokozi, wewe ni uzima, wewe ni Bwana, hakuna mwingine. Niombe sasa kila mmoja aomba, kila mmoja jiombee, mwambie Bwana, katika eneo hili ninahitaji msaada wako, katika eneo hili nitie nguvu, katika eneo hili niwezeshe. Omba, fungua kinywa chako uombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu, wewe ni wa rehema na rehema nyingi, pale ambapo Bwana umetuokoa kusudi lako ili tufanye kazi tukutumikie Bwana. Asante kwa sababu ya ujumbe huu, maana unatujua vyema. Umeangalia kushindwa kwetu, umeangalia kupenda kwetu, ya kwamba tumepungua, Tunahitaji sasa neema yako, tuanze upya na wewe. Asante kwa Roho wako Mtakatifu, ambaye anatusaidia sasa, ambaye anatuwezesha sasa, ambaye anatusaidia sasa. Neema yako iwe ndani yetu, neema yako iwe kwetu, neema yako iwe kwetu, neema yako iwe kwetu. Tusaidie Roho Bwana, tusaidie Roho karibu, Roho Bwana, mwalimu wa kweli, saidie kwetu, uliyeitwa na Kristo ili kutuwezesha. Tusaidie sasa, saidie watu wako, saidie watumishi wako, saidie kanisa lako, tuwezeshe Bwana, tuwezeshe Baba, tuwezeshe Mfalme, pale ambapo tumefanya kazi legelege, pale ambapo tumefanya kazi kwa kulegealegea. Mungu wetu, tunaahidi sasa tutafanya kazi kwa nguvu zote. Tunahitaji msaada wako, tunahitaji msaada wako.